majina naitwa Naomi Wambui. Mimi ni mama wa watoto watano. Nilikuwa nikipitia mambo magumu kwa ndoa yangu. Hadi saa hii nimefika mwisho, mimi ningeomba tu usaidizi ili tuwezalee watoto wangu. Juu kwa masomo, nipa nyumba ni shida. Saa hii sina mtu mwenye ananisimamilia, niko tu peke yangu na watoto lazima wasome. Sina uwezo yote, ningeomba tu kusaidia. Penye niza saidi katuna wasomisha. Kwa maisha ni ngumu. Nimejaribu mimi kazi ninafanya sahi kulea watoto, kufua nguo na kibarua, saa ingine inakosekana. Napata leo kwa wiki mara moja, na hiyo pesa itoshi. Siwezi lipa nyumba nayo na tukule na nisomesha watoto nayo. Si ningeomba usaidizi tu venye naweza endelesha na maisha yangu. Huyu mwanaume kuna siku alikuwa amenichapa hadi macho ikaharibika, kakuwa na krom, kakuwa nikaambiwa nikubridi, nimebridia ndani, kapelekwa hospitali na nikatumia madawa. Sio sahi hata inaumala, lakini si sana nilipenda nyuma, sahi ni kwa atlist kiasi. Ningeomba tu usaidizi, ile tu watoto wangu peke yangu wasome na wapate malezi mazuri. Hii ndoa imekuwa ngumu sana. Juu huyu mume kuna wakati alikuwa amenipiga mpaka anajikuta nimefaint. Nakuta majirani ndio wamenipeleka hospitali, nikiamka najikuta niko hospitali kama sijisikii. So ningeomba tu Mungu tu anisaidie. Nimetundalia watoto wangu peke yangu bila ule mume. Ili mpaka roho yangu iturie juu sahi. Niko na ulcers. Hata saa hizi tu venye niko hapa niko na zinaniuma tu venye sina uwezo. Sengine, ulcers zinaniuma. Sina pesa za kununua dawa na ni lazima nitumie zile madawa. Mimi kazi yangu ni ya kufua. Na kutoka COVID ikuja, kazi imekuwa kidogo, sipati kazi. Ni mara moja kwa wiki ama unakata wiki mbili hujapata. Sasa nateseka. Sengine niko mgonjwa, mtoto wangu ana kitu ya kula. Nashindwa nitoe wapi. Na mgonjwa bado inaniandama. So ningeomba tu nisaidiwe hata venye naweza nunua hizo dawa za ulcers. Ili hata zenye zinaniuma nakuwa na kitu ya kutumia at least angalau.